begani mjini. Mambo yanaenda, watu wanaweka na michongo yao. Kila mtu yuko busy na mishe zake, sio unajua sasa hivi. Na usio. Watu wamalizia mwaka sasa hivi, bado mwezi tu. Okay. Rapa gani wa Bongo Flava ambaye unamuona ana uwezo ila nafasi yake ndogo sana? Yaani ana uwezo lakini kama hajapata na nafasi fulani hivi ya kupoa nguvu kufika kule ambapo anastahili kufika. Labda sijaona kwa sababu mtu ambaye ana uwezo akiupambania uwezo wake anafika anapotaka kufika. Watu wengi watu tunamuona. Huenda labda sijaona baadhi ya mambo yake. Ila mimi naona wengi ambao wamefika walipofika wamepambana kwao. Unavyoniambia ana uwezo lakini hajapambaniwa. Yeah. Bado kwa sijaona mtu aina hiyo. Yule ndugu yako ambaye nishakwambia nimekutana naye Gongola Mboto akiwa anafanya video na Ivan. Sijaona mmefanya project yoyote. Ah, yule ni designer, anafanya mambo ya muziki. Okay. Ndugu wangu kabisa tumbo moja. Okay. Ni designer anavalisha wasanii, ukipita Instagram yake utaona. Kumbe yeye ni kwa ajili ya kuvalisha tu wasanii. Ni designer tu. Ile unakutana nayo kwenye video alimfanyia favor labda tumuona kwa sababu anapenda fashion. Okay. Designer mkubwa anavalisha. Na nadhani Bongo kashamaliza wasanii wote kuwavalisha. Hajawahi kwenda sema akapiga kimeo akajifanyia ndo boy kwa sababu unajua kitokea ghafla mtu ambaye akuoni mara kwa mara na kuona kwenye TV tu hawezi kumsanukia. Machaka eh, machaka ashafanya show kama tatu hivi. Machaka, sio jua mimi ni kwa mzito sana kwenda vijijini. Kwao namwambia bana wewe nenda kamalize. Kwao yeye siku moja kaingia zake blight kaingia Morogoro. Kanyosha kama ice boy Mbeya. Sehemu moja wanakolima mpunga huko. Na ngoma zako kazishika kichwani fresh. Sasa si ni kakaake hata ndipo ananiona. Anatambaa nazo. Nataka kufahamu mpaka sasa hivi muziki umekupa linki gani? Yaani nini ambacho unajivunia kwenye muziki wako ice boy? Nashukuru sana Mwenyezi Mungu, yaani kipaji changu kimekuwa ni sio sehemu ya kujificha tena. Unajua tofauti na watu wengine na mtu anakuwa na kipaji afu. Yeah. Kila jificha no. Sasa mimi sasa hivi sehemu yoyote duniani nikitokea nikienda hata hiyo Israeli kila mtu anajua kazi yangu ni muziki, anajua huyu kazi, yani hata muonekano wangu kwa kimuziki kila kitu. And so muziki umenibadilisha, ni tofauti na vile ambavyo nilikuwa. Nimekuwa naheshimika na watu wengi, kazi zangu zimekuwa zinabadilisha baadhi ya maisha ya watu ambao okay. Zimepata kuwafikia, nimekuwa nikipata comment nzuri hivyo nimeingiza baadhi ya hela, sio sana kiasi hicho, lakini hela alhamdulillah nimepata. Niwe Mungu hajaninyima kiasi hicho kama ambavyo labda wengine wamenyima. Okay. Mimi upande wangu nashukuru sana, yani muziki umenisaidia tofauti na ambavyo ningekuwa tu labda tena nafanya kazi nyingine ambayo siipendi. Yeah. Muziki unanisaidia na unanitoa ninapo nilipokuwa zamani na umesogea sababu naupenda na upenda ndio maana wako maisha. Okay, good. Nataka kufahamu tutarajie mixtape yoyote kabla mwaka ndo nakatika mwezi wa 12 au mwaka nje? Niliwaambia watu natoa EP. Lakini sikuweza kutoa EP ya ngoma ambazo hazina video. Kwa EP yangu ni ina nyimbo 4 ambapo mpaka sasa hivi nimetoa nyimbo 2. Okay. Umenisoma. Hii ni nyimbo ya 3. Nyimbo ya mwisho ninaotoa inabeba hizi nyimbo zote ambazo ndo na litakuwa ndo jina la hiyo EP ambayo nipo na mwisho nafungua nayo mwaka sasa hivi. Kesho kutwa nimetoa hii sikai hata mwezi na malizia nyimbo ya mwisho kwenye EP yangu. Okay. Ambayo ina nyimbo 2 za rap, ina nyimbo 3 za afrobeat. Sababu sifanyi tu kwa ajili ya sisi tu, nafanya kwa ajili ya Afrika nzima. Ndio maana tutakuwa na jina langu Instagram naitwa Ice Boy Africa. New generation, lazima tufanye vitu vipya, tufanye vitu ambavyo dunia inataka sasa hivi. Kila mtu akiangalia bara letu paone kabisa hatuna mambo yanaenda. Sisi wa Tanzania na wa Nigeria hatuna tofauti na wa Libya, hatuna tofauti na wa Misri kwenye swala la production, kwenye muziki tu wote tuko sawa. Na so by the way, Mchizi Mox amenitumia SMS hapa, amesema nakusikiliza mdogo wangu, mpe hi Ice Boy alafu DJ Fantastic dude langu, mbona mnalibania sana. Ana dude lake Mchizi Mox, we fala acho fala. Amenitumia text WhatsApp right now. Bwana Fantastic ataruka nalo bana. Respect sana. Big time kwako mdogo wako Ice Boy. Hebu mwambie chochote Mox hapa. Respect Mox. Unajua bila nyinyi tusingekuwa tunafanya time music, wengine tungekuwa tatu na tunaimba sio hata makanisani ile. Yeah, kweli. So umetupangia bro. Respect man. Yeah. Nimefly sana kusikia unasikiliza mdogo wako mkiwa anaongea huko. Da, nashukuru sana mdogo. God bless you man. Nataka kufahamu Ice Boy, airtime ambayo mnaipata wasanii nyinyi ambao mnafanya kama mna rap ni sawa na wanaopata kuimba au kuna tofauti kidogo?
ni tofauti, lakini message zetu sisi watu tunao labda nyingi zinaishi sana mtaani, zinagusa maisha ya wengi, kwa sababu uwezi kuandika mashairi ya rap basi 16 zote kaimba ujinga, yani wale ambao ni totally yani haiwezekani. Hata ukisikiza nyimbo zote za watu wanao rap ni sense, ni vitu ambavyo vinaeleweka, vinaelimisha. Lakini nyimbo za kuimba zinapata airtime kubwa, kwa sababu watu wengi wanapenda hivyo. Sema hata hizi nyimbo za rap ukizi-switch ziwe kwenye mfumo mwingine tofauti, kiwe kitu kipya, watu nao watacheza kama kawaida, ila yeye hata nyimbo za rap hazipewi sana. Sana. Hata ukienda kwenye maradio hamna eti leo hizi tunapiga hip hop Jumanne, au kama ukiingia Kenya unajua kuna muda wao kuna siku radio zao wanapiga radio. Muziki wa reggae mkubwa sana kwao, ila huku kwetu hatuna mfumo huo. Kwa rap haipewi sana nafasi kiasi hicho. Ila wasanii wa rap ndio wenye nafasi kubwa sana kwenye jamii yetu. Au sio? Tutaona wakulima. Sasa hivi katika mipango yako unakaa muda gani unaacha ngoma? Yaani umepangilia vipi na mwaka mpya unaokuja? Niko na watu ambao tuna story tu, nyimbo kama nikilala nikiamka natoa. Yeah. Lakini napenda sana na nyimbo nyingi, napenda mashabiki zangu ziwafikie kila siku hata nikiamka. Yeah. Lakini ukiangalia mazingira na balance na budget ya muziki biashara. Yeah, very true. Unapo invest unaangalia je inarudi au inarudi au. Kwa mwisho wa siku investment yako ya mbao inakuwa ipo sehemu inaangalia sasa hivi project hii itoke, hii isitoke, hii itoke. Kwa tunaenda na muda hivyo, kila ninapokuwa na kazi ambapo najisikia niwafikishie mashabiki zangu na wafikishie, lakini nawaahidi sichelewi mpaka ni waboe. Kama mwaka huu nimewafurahisha toka mwezi wa 6 natoa nyimbo video, nyimbo video mpaka sasa hivi sijawahi fail hata siku moja. Kwa nini TID kwenye mkwaju mpya? Kama nilivyokuambia, mimi ni moja kati ya wasanii ambao sikimbili sana mbele. Najitahidi kuangalia na wapi yani kutoka na kizazi hakijabadilika kiasi hicho, dunia haijakimbia sana kiasi hicho. Muziki wa mtu kama Tidi ndo mama ni wa muziki huu ambao tunaimba leo hii, umenisoma? Hata sound yake kwa mtu yoyote anayotoka nje ya Afrika whatever, akimsikia Tida anajua kabisa nasikia muziki kutoka Afrika. So nimemsikiliza toka na kwa mdogo nasoma shule. Alafu ndoto yangu mimi kipindi hicho namuona ilikuwa ni kuja kuwa msanii mkubwa kama wao, yani ni kuja kupendwa na watu wengi, kwa sababu mimi familia yangu nzima iko inapenda muziki. Inasikiliza tape za kina Tidi, kina Chizmox, kina Jmo, umesoma kina Faye, ndio hata siku kipindi hicho unajiona mnyamwezi, kwa sababu unaanza kuangalia vitu vya kwenu. Kwa soma brother kama hao nilikuwa na wish kwenye career yangu ya muziki. Very true. Ikifika siku kila mtu nimtafutie kwenye kazi yangu sehemu nifanye naye kitu. Nashukuru mimi napendwa sana na watu wao kuliko hata wasanii wa sasa hivi. Noma. Wasanii wengi wanaonipenda ni wale wasanii wa wakongwe. Wakongwe wengi wakina Professor J, popote akiniona mdogo wangu aise whatever. Hivyo kina Jmo hata nikitoa mkwaju kama hivi kama ameupenda ananicheki, ana Chizmox. So hiyo ni bahati ambayo nimeipata na nashukuru. Ndio maana kutani mweka Tidi kwenye mkwaju wangu na amefanya kitu kikubwa sana, sio kidogo. Yaani hii ndio ngoma bora ya mamangu mzazi kwa sasa hivi. Bana mama Ice Boy iko wapi? Mwanza wapi? Iringa. Mimi Iringa. Wewe kumbe ni Mhehe. Na mimi Mkinga. Wakinga nyie noma nyie. Matajiri wa Iringa. Mmeteka kali yako bwana sasa hivi, mmedondosha mpaka Wahindi bwana. Usipime babu, hela tunazo. Wakinga hatari. Bwana TID mtata. Sasa hivi siku mbili tatu hizi bwana kame break sana. Ma interview upo wapi? Wewe ulimshawishi vipi mpaka kaingia kwenye mkwaju wako? Hawezi amini sana. Hajakutoa ni chai wakati unampigia simu. Njoo nikwambie sasa kitu ambacho huwezi amini. Unaona kuna kipindi TID alisafiri alienda Ulaya. So nahisi ni kuwa real sana. TID ujue yuko real sana. Mmoja kati ya watu ambao amenyooka ni apindishi. Yaani apindishi. Kwa hiyo kama wewe ukiwa ni Mswahili sana unapindisha haunyoki, lazima uende naye tofauti. Ndio yuko hivyo. So mtu kama mimi, TID alinicheki yeye way back. Alienda Ulaya akanicheki DM. Umenisoma? Akaambia akubali kazi. Ameni appreciate mdogo wake anipenda. So hiyo huo upendo wa hivyo, yani hamna mtu mwenye nao kinyonge. Umenisoma? Hamna. Na TID aliniambia nikirudi tutafanya kazi. Kwa hiyo alivorudi nilimtumia beat ya kwanza. Aliipenda. Sema
tukawa tuko tight, tumepishana, mimi nilikuwa niko kwenye show mikoani. Yeah. Na yeye alikuwa yuko busy. Nikakaa baada ya muda fulani ndo nikamtumia beat ya pili ambayo ilikuwa ni hii na poko zangu kabisa. Akaniambia haina noma, niambie studio wapi, nikaenda studio King Record jirani na yeye alipo. Akaja akaingiza vocal kasfuli, sio jua mzee mnyama tena achezeshi. Ka bless nyimbo na akawa ananipa ushauri kwamba whatever hivi na hivi hivi na hivi fanya hivi, watu wake mashabiki zake atawafikishia. Nashukuru yani nampa mashavu, hajanisumbua hata kidogo kwenye video, kaje on time. Na msafiri huyo alikuwa anambia kweli mzee Kigogo atawai hapa. Mimi naambia wewe tumwachie Mungu, lakini mzee Kigogo kweli dakika 0 kaja kwenye video, tumeshoot video alipomaliza kizungu yani kachimba. Basi akawa anasubiri mpaka siku ya kutoa, kanipa mashavu, kanisupport yani mpaka hapo so rahisi. Watu wengi yani wanashindwa kwenda naye sawa, lakini kwa sababu mimi niko real sana, sipindishi mwenye kama ambavyo wewe mwenyewe unapindisha uswahili, siwezi. Basi kila kitu kienda sawa, nashukuru. Au sio? Umundani nini kimezungumziwa kwenye ngoma mpya? Ngoma mpya tumejaribu kuzungumzia mapenzi, lakini sio katika njia ya kitoto. Sio katika njia ya kawaida ambayo kila mtu anaimba, na ndio maana nilimweka mziki Kigogo. Nyimbo inaitwa Cha Upele. Kama wakumbuka nyimbo za zamani tambo sana, Cha Upele tunakuwa kwa hiyo Cha Upele hiyo umenisoma. So vibe zile za miaka ile kwa nimechanganya maproducer wawili wapiga vitu tofauti, magita zamani yale. Nani humu ndani? Lakini yuko Bea na Bea toka King Record. Ndo kafanya finishing ya kila kitu. Na Minaton ndo kapiga skeleton ya beat. Kuna producer aitwa Minaton. Baya sana haijatokea. Na Bea yani ndo kaua haijatokea. So tumezungumzia mapenzi kitofauti. Unajua TD ni mtu anayependwa na watu wengi. Generation ya wengi yani yeye mwenyewe alipokuwa ananipigia kola sana kwambia ngoja kukupeleke kwenye soko la watu wazima, ni hatari. Muziki wako usikike hata kwa watu wazima. Wewe chana mashairi ambayo vijana wanapenda, muziki ambao watu wengi wanapenda, lakini nakupigia kola sasa ambao watu wazima watakaa watakusikiliza mdogo wangu. So hii ndio kitu kikubwa ambacho tulikaa tuka watoto wazuri wote ni Fire na Shalobaro. So vijana wangu Shalobaro Insta hiyo. Yeah. Okay, bana ngoma kali sana. Shukrani sana. Ngoma nzuri sana. Yaani imeizidi ngoma iliyopita. Mimi ndo napenda hivi msanii anapotoa ngoma. Yaani isiwe bora ile. Unajua unaweza kutoa ngoma mtu bado anakurudisha kule nyuma. Sure. Mbona haijazidi ile? Mbona haijazidi ile? Lakini ni ngoma ambayo imestahiki kwa kipindi hiki. Sure. Tunafunga nayo mwaka 2019 ama kabla hujakata ndo dondosha jiwe lingine. Nikikasirika, unajua mimi birthday yangu Christmas. Nimezaliwa siku moja na Yesu Kristo. Bana. Nikikasirika Christmas naweza nikaa hapa kwa juma mwingine. Nisipokasirika ndo tunaanza mwaka au nikiwa busy. Tutaanza nao mwaka kwa sababu muziki mzuri unaishi muda wote. Hivyo yani nashukuru sana Mchizi Mox bro. Nashukuru sana wadau wote wanaosikiza muziki. Ndio vijana wenu sisi ambao tupo sasa hivi ndio tupo mtaani, so tupeni mashavu. Tusogee zaidi kama ambavyo wengine washasogea. Sasa hapa nilipo loop naomba uchane kidogo. Uchane hata nusu verse. Twende. Saidi mweme la wewe ni mwema zaidi. Dunia nzima mi peke ndo na fight. Staki tena kujihusisha na magaidi. Vuluge wa mioyo jina jingine ma nikikosea I'm sorry. Tunaendana kama chapati na mtori. Mifungajwe ndogori kitandani wala snaga story. Kwenye shida na raha tuwe wote, mi wa only man na wewe kwangu ma only. Wanataka kutona kila siku tukulundi mai, hawatoweza. Yo my main chick, main chick mama. Sitaji side chick mama. We no main chick, main chick mama. Sitaji side chick mama. Twende! Cha Upele! Ulinivuta kwako kama dai na nkaja. Mapigwa chumbani chini ya vungu juu ya pa. Ukanitoa nuks na maneno ya waja. Sina mbawa ila najiskupa. Umetumwa na nani mama? Najiuliza. Mapenzi yangu kwako yamepitiliza. Nikosa dakika moja tu najiliza. Usijiondoka moyo wangu taniumiza. Go. Bana noma, big time. Bana joint kutoka kwa Ice Boy. By the way, umeisikiliza right now, unaweza kaenda YouTube channel yake. We andika tu Ice Boy.
au sio bana, lakini unaweza kumfuata kwenye bio yake ya Instagram pale, ukaenda kuitazama kichupa cha video hii ambacho tayari kimetoka, ni bonge moja la ngoma. Lakini Instagram Ice Boy Africa, wewe unganisha Ice Boy Africa. Hamna hashtag, hamna chochote, ukiweka direct unakutana nayo Ice Boy Africa. Ukaenda kuisikiliza pale na kuangalia video na ukai request kwenye media nyingine zozote anytime, kwa sababu Chaupele tayari ni official release this song. Au sio bana? Chochote cha kuambia Watanzania mwanangu ambao wanakusikiliza Tanzania nzima right now? Najua watu wengi wanapenda muziki mzuri, wanapenda kacha, wanapenda bongo flavor, wanapenda message ambazo zinagusa maisha yao ambao wanayaishi kila siku mitaani. So ndio hivyo ambavyo tunahangaika kufanya vitu ambavyo wao wanataka, kama hasa kizazi kipya ndio sisi ambao tunawakilisha. Kikubwa mashabiki wasiache kutusupport mimi pamoja na wasanii wenzangu wengine wote ambao wanahangaika kutafuta riziki kupitia muziki wao, wawape mashavu maisha mengine yaendelee. So muziki ni biashara halali kabisa, serikali yenyewe ya Magufuli imehalalisha kama mnavyoona. Hivyo hivyo endelee kutusupport Ice Boy Official, Ice Boy Africa, siji kuangusha, nipo kwa ajili yenu. Na nawashukuru wadau wangu wote wanaonipa mashavu. Nawashukuru my mentor Dr. Warren toka UN anipa mashavu, ndo mento wangu, vitu vingi kwenye mziki vikikaa vibaya. So jua vijana wengi tuna mambo mengi tukiteleza, najua ananipanga vipi. Shout out to you bro, God bless you. Familia yangu ananipa mashavu, Mama Ice Boy, Mama Ice Boy, Baba Ice Boy, whatever. Kitu kingine ambacho watu hawakijui kabisa ni exclusive pia. Sasa hivi mimi ni baba wa mtoto mmoja wa kike. Safi sana bwana. Baba mkwe kumbe. Umelipa madeni yetu ya. Mwanangu anaitwa Ariana, ametimiza 40 jana. Safi sana. Mwenyezi Mungu ampe high breath. Shout out to you baby girl. Mwenyezi Mungu ampe high breath. Kwa ajili yake, kwa ajili ya familia yangu. Hivyo. Aliana na mama Ariana pia tusimsahau bwana. Yeah. Vipi bwana Ice Boy? Bwana big time mwanangu. Au sio bwana? Pamoja sana. Bless up. Yeah. Big shout out kwako.